adhimu kuishukuru serikali pendwa chini ya jemedari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na amiri jeshi mkuu kwa namna ya pekee kwa moyo wake wa kizalendo wa kuendeleza mafunzo haya muhimu kwa vijana wetu wa Kitanzania ili kuwajengea uzalendo wenye uchungu na nchi yao. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Wako watu wanatuchokoza na kusema kwamba pengine JKT ingefutwa. Kwa kweli tunawalaani na wasipate nafasi. Jeshi hili ni muhimu na lina kila sababu ya kusimamiwa vizuri sana. Ndugu zangu, vijana mnaohitimu mafunzo leo, ni imani yangu kuwa mmejifunza mengi, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu, pamoja na mafunzo ya silaha na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Nina uhakika katika miongoni mwenu mtapata fursa mbalimbali, lakini kuhakikisha kwamba la kwanza ni kusimamia nchi yenu, kuwa wazalendo, kuwa waaminifu, kuwa waadilifu. Msikubali nchi yenu ikalindwa na mtu mwingine, lindeni nyinyi wenyewe kwa utii mliopewa, lakini pia mkisimamia kiapo chenu na kusimamia miongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni kwa kufika siku ya leo adhimu. Mafunzo haya mliopata ni vema mkayatumia vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuandaa kuwa jeshi la akiba, na kamwe msikubali yoyote, na pia msiingie kwenye makundi. Na imani viko baadhi ya vikundi ambao watu wangetamani kuviunda, lakini nyinyi msiingie huko, kwa sababu mafunzo ambayo mmeyapata nyinyi ni kielelezo sahihi na gwaride ambalo mmeonyesha leo na maonyesho mbalimbali mlioyaonyesha. Na vijana nyinyi, kwa kweli na kila sababu ya kusema operation ya miaka 60 ya JKT imenipa raha, imenipa furaha, nimeona uwezo wenu. Vijana mnaohitimu leo pamoja na hadhara hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, kila Mtanzania anatamani kutumia simu janja, yani smartphone, ambazo zimekuwa na mambo mengi kiasi cha mtu kufahamu kila kinachofanyika duniani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Vijana wengi wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Hivyo basi, kutazama mambo ambayo ni kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kiafrika, ninawaomba sana msiingie huko kwenye mitego isiyo yenu. Hakikisheni mnalinda taifa lenu, mnasimamia miongozo, uadilifu watangulie na maelekezo mnaopewa siku hadi siku, ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Natumia fursa hii kuasa kuwa hatuta kuwa na nasaa nyingine tutakapokuta wewe umeingia kwenye makundi yasiyofaa ambayo sio yale uliofundishwa hapa, ukaingia kwenye mitandao ya kijamii kwenda kufanya mambo ya hovyo. Tutakuchukulia hatua mara moja. Ndugu zangu, wakufunzi na viongozi kwa ujumla, niwapongeze sana kwa mara nyingine tena kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmeionyesha na mnaifanya katika eneo letu, hasa katika kikosi chetu cha 821. Tumeona mafunzo kwa vijana, hatimaye leo kuwabadilisha vijana hawa kutoka kuwa raia wa kawaida hadi kufikia viwango hivi walivyovifikia leo. Tunajivunia kuwa na jeshi la akiba imara na hodari. Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na imara, utulivu, lakini pia kuwa na viongozi wazalendo wenye kulipenda taifa lao, kulilinda taifa lao. Na huo ndio msingi wa kiapo chetu. Hongereni sana vijana wangu leo. Mwisho, nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena
kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi makubwa ambavyo ameendelea kutoa fedha, lakini pia kuhakikisha wakufunzi na wasimamizi wa mafunzo ya nyinyi mnaohitimu leo, ameendelea kutoa fedha nyingi na kuhakikisha mafunzo yanaendelea, yanafikia mwisho. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa yeye na serikali yake yote. Hakika JKT ni kielelezo cha utii, uzalendo. Mimi niliosimama hapa ni moja ya matunda ya JKT. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapongeza. Aidha, sasa nitamke rasmi kwamba vijana wangu leo katika jeshi la kujenga taifa, yani kuanzia sasa mtaitwa servicemen. Ongereni sana sana. Na baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwa mafunzo hayo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujenga taifa na kujitolea katika operesheni ya miaka 60 ya JKT hapa 821 kikosi cha jeshi Ngorongoro, leo tarehe 30 mwezi wa 4 2024 nimefungwa rasmi. Taifa, na Mungu abariki vijana nyie. Asanteni kwa kunisikiliza.